Hi, naitwa 𝙏𝙖𝙣 𝙔𝙤𝙪. Hii ni JIRIWASONLINE TV. Shukrani sana kama umebonyeza neno subscribe chini ya video hii ama video zingine. Leo tunakwenda kujifunza ni jinsi gani tunaweza tukavua green screen katika video tunapokuwa tuna edit. Kumbuka tunaenda kujifunza hizi technique katika hii ni FILMORA X, yani FILMORA number 10, ambayo ni vision mpya. Ili kuweza kupata FILMORA X, please hebu gusa chini ya description ya video hii, utadownload FILMORA X bure kabisa na utaanza kuitumia. Leo tunaangalia jinsi ya kuvua green screen katika FILMORA X. Cha kwanza tunatakiwa tu import video zetu ama clips tunataka kuzitengeneza ama kuziunganisha, ambacho nitatumia picha na clip video ya subscribe ambayo ipo katika mfumo wa green screen. Hapa nitachagua picha moja ambayo nita import kuja hapa. Nitachagua picha, nita import picha, halafu kisha nitakwenda import green screen, yani ile video yangu niliyoshuti katika green screen ama video yenye green screen. Nachagua neno hapa, nachagua hii subscribe. So cha kufanya kwanza nitashika hii kwa kudrag kwa ku right click katika mouse yangu, halafu nita expand ili kufikia vile viwango ninavyovitaka. Hii ni background picha tu ambayo nimepiga, hii ni picha ya mchanga, kuifanya background tu. So nikishaweka hivi nita expand ambao video yetu itakuwa hivi. Sasa tusiende mbali sana, nita drag tena, nitarudi kwamba nataka green screen ianze kuonekana kuanzia wapi. Nita drag hiki clip chenye video ama cha green screen, nitaweka ratio ya hii hapa. Umeona hapa tunaona picha yetu imeziwa. Tukianza kucheza video inakuwa inazibwa. Tunaona green screen ikiwa na green yake. So tunataka tutoe hii green screen ibaki subscribe peke yake. Cha kufanya tutatumia njia mbili. Njia ya kwanza ni kudouble click katika hii green screen. Tuna picha ya kwanza ya chini ambayo ndo layer ya namba 1. Layer ya pili tuta double click, tunaibonyeza mara mbili. Ukibonyeza mara mbili itakupeleka kwenye sehemu ya chroma key. So baada ya hapo kisha double click utatiki hapa juu, utatiki kwenye hiki kibox ili kuweza ku remove green screen. Tukienda ku preview video yetu inakuwa inaonekana hivi. Tayari tumeshafanikiwa kuondoa green screen. Sasa kilichobaki ni kuweza kuarrange, je, unataka green screen ionekane katika upande gani? Mfano kama unaona labda kuna sehemu haionekani vizuri, ukitaka kufanya filtering utarudi hapa, uta-arrange unavyotaka wewe. Utaongeza ama utapunguza opacities na vitu vingine, offsets, vyote unakuwa unapunguza hapa kupitia green screen. Lakini pia unapohitaji labda kuicrop ama kuifanya iwe ndogo na kuisize kwamba ikae wapi, ili kuweka position uta minimize, halafu tena uta drag. Kama unataka ikae hapa juu uta drag ili kuweza kuweka hapa juu. Ukitaka ikae wapi, popote pale unapotaka wewe, utakuwa umeweka. Mpaka hapo utakuwa umefanikiwa kuweka green screen. Turudi nyuma tuangalie itaonekana vipi. Shukrani sana, naitwa 𝙏𝙖𝙣 na hii ni JIRIWASONLINE TV. Usisahau kusubscribe chini ya video hii. Pia utapata description ambayo inakupa link ya kudownload green screen video, halafu pia unaweza ukadownload FILMORA 10. Asante.